Kristo, singefika hapa leo kama sio Kristo. Walimu wa hapo wote wako vizuri, mazingira yake yamechudia sawa sawa. Mwalimu mkuu naye yuko vizuri vile vile, dereta naye jukumu langu mimi nawe kuitangaza hii Kristo ipate kujulikana maeneo mbalimbali, kila kona, kila mahali watu waweze kuijua, ili waweze kuwaleta watoto wao Kristo. Je, wajua kama sio Kristo mtoto wako angekuwa wapi? Kama sio Kristo ungekuwa wapi leo? Au mtoto wako angekuwaje? Shule yasimamia maji, yatunza nidhamu njema, shule ina walimu wazuri, wanalelewa vizuri, wanajifunza vitu tofauti tofauti, si kama shule nyingine zozote, si kama shule nyingine zozote. Haibagui wanafunzi, haibagui wanafunzi, haibagui wanafunzi, haibagui wanafunzi, haibagui wanafunzi, haibagui wanafunzi. Tunakuza vipaji vyake. Asante sana baba director. Asante sana mama director. Kwa kutuletea Kristo. Asante sana na wasomija. Umetulea sisi watoto wako. Tumekuwa wema ndani ya jamii. Asante sana Pastor Beatus. Umetusogeza karibu na Mungu. Kristo leo imepaa juu. Asamlete mwanao huku. Wadau wazuri wa kutangaza Kristo ni yetu. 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 Samani, samani, Daniel, naomba urudi hapa, naomba urudi hapa. Jamani, naomba kusikia vigelegele tena na makofi ya kutosha kabisa. Ehe, sasa mimi ule mluzi wa mchungaji. Asa, ule mluzi siwezi, lakini mimi nasema hivi, nasemaje, nasemaje, Kristo! Turudie, Kristo! Asante sana.